wakati unaona watu wakijitengenezea njia kuonyesha ati MCA wale tulichagua hawako kwa kazi, wanaonekana wanapatiwa pesa ili wanyamaze, ili wasitengeneze watu basi yenye walichaguliwa waende wakafanya hii kazi ambayo tuliwachagua watufanyie, sababu wanaonekana wakipika kule county assembly kuna kitu wanapewa ili wanyamaze, na ukiwa hiyo kitu nasema wamepewa, ukiwa hawanja pewa wangefanya hiyo kazi. Saa hii kila mahali hakuna mwenye hataki kukula pesa akiingia kwa chama ama akiingia, tukimpea kula zetu baada yaende kushughulikia sisi raia, anaenda kushughulikia mambo yake, familia zake. Kwa hivyo saa hii kila mtu anang'ang'ania kuingia katika kiti ndiye afanye nini ndiye akule. Unaona? Sasa kila mtu anakimbilia. Naitwa Bitrani Kitonga, mkaaji wa Chuka. Kwa maoni yangu kama mwananchi ama mpiga kula, kulingana na vile siasa ya siku hizi inaendelea, mwananchi wa kawaida anakaa kama anakandamizwa juu. Hakuna mwanasiasa yoyote ambaye anaongea kuhusu mwananchi wa kawaida, ili hali anaongea mambo yake ya kisiasa, bila anaweza pata cheo ama aweze kupata nini, aweze kujinufaisha yeye mwenyewe. Sasa